mmoja anaitwa Lomada. Hako hii saa hii tukiongea hako area inaitwa Loromoru. Loromoru ni chini Arabal. Huyo ndio ameshikilia. Ameangaisha watu. Hako na wanaume zaidi ya 30. Tukiongea yeye ndio saa hii wale amekaa. Hako na ng'ombe na mbuzi ameiba. Anajaribu kutetea kutafuta namna ya kutoroka nayo. Ambia ile serikali mimi najua. Tafadhali fanyeni haraka. Lakini ile bandit mkubwa amekaa ndani ya bunge. Pamoja na wenzake ambao walikuwa viongozi kuanzia MCS, chiefs huko, pamoja na wazee ya mtaa ambao kazi yao ni kuroga watu na kupanga vile watu wanaweza umizwa na kuzuia hiyo shida. Nimemwambia huyo mtu anaitwa Kamket, hata uende mpaka ulale statehouse ndani, mimi Jematia na kupeleka unyo kwa unyo. Siwezi kubali. As long as we are still burying people in Baringo, siwezi kubali hiyo tabia ya kujificha katikati ya nani. I will not accept. It doesn't matter how many times you walk around in Kenya Kwanza, the fact remains you are a bandit. You are a chief bandit and you have to answer. Kwanza utuletea ile bunduki yake na kisoyo amepoteza. Ile bunduki zote mmeiba na mmechukua ya askari wakati ya Baragoi, askari zaidi ya 40 42. Tuko na hii kiwanja hapa Chemalingot. Na yote iko tiati. Mimi naongea nikiwa serikali. Leo siongei kwa sababu naogopa.